Ndana nyumba tena mambo vipi? Mie ni mzima afya bana. Ofu nikunu nye. Shaning. Na top live, tena katika picha yapa mpya. Ambo ni ituwa mpenzi, yani darling. Kipan, kumwa yanishi. Ni picha kali ni sehemu kwanza. Betega. Kumbuka tu kwamba. Ni kutoke katika jiji la Majichumvi, ni Dar es Salaam, Tanzania, Kariakoo, White Forelli. Nilikuwa nimejimisi sana kwenye picha za hivi. Nilikuwa nimemisi kulikuwa kutangaza picha za namna hii. Yeah. Mithili kama Sweet Heart, mithili kama True Beauty. Nani baada kumaliza ile ambayo ilikuwa inaitwa Beauty Boys at my at my. Nakuletea bonge la love story. Hapa nakwambia chill and feel the vibe. Hapa ni wako Skills D. Mkore Mosi Skills Boy ni picha nzuri ambayo tuna kuenjoy. Tulia hapo hapo. Kumbuka tu kwamba ni sehemu ya kwanza na ni baadhi ya matukio ambayo yanapatikana katika picha hii ya leo ambayo inaitwa Darling. Darling na maana yake ni mpenzi. Mtu yule ambaye namthamini unaweza kumuita darling. Wow. Ni sehemu ya kwanza kabisa kutoka Dar es Salaam Tanzania katika gang la burudani ama chama la vya jasho. Tuko kari ya coffee setu kwa hapa movie zote mpya ambazo unazitaka katika season zile single movie cartoon kali. Hakuna movie ambayo inakosa ndani ya White for really. Chama la wavuja jasho ndio. Sasa pia kule Moshi Tanzania yupo mtu mmoja ambaye anaitwa DJ Chose Studio ambaye anatuwakilisha vizuri sana katika movie zote mpya unapata pale kwa bei jumla rejareja. Anapatikana Moshi, Mashati Mrere, barabara kushuka soko jipya. Lakini pia na ofisi ya pili ambayo inapatikana pale Kisale Center. Wow. Memory card, flash disk, card reader, USB, external disk, weather TV, radio unajipatia pale kwa DJ Chose Studio. Lakini pia usisahau kwamba katika mwezi huu bana mshikaji anasherehekea siku yake kuzaliwa. Anazidi kula maji ya taratibu kabisa. DJ Chose Studio. Anyway, bila kupoteza muda katika sehemu hiyo kwanza. Katika sehemu kwanza basi tunaanza moja kwa moja. Utaipenda wanaita darling. Mpenzi. Wow. Mkore Mosi kwenye mic. Ito Skills Dini bara kumaliza. Beauty Boys mara mwisho ndio. Tuanze kama hivi. Wow. Karibu na chill the vibe. ที่พี่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็ได้ Haya. Katika sehemu ya kwanza tunaanza hivi na tunaanzia hapa ndio